mimi sisikii. Ugongo amekuja na wheelbarrow kwa jirani yetu, sisikii. Haleluya. Hey. Kwanza nasikia kwanza demo mwingine hapo kamenikataa juzi ati achiri sinanga nini? Identification ama inaitwa nini? Oh, sisikii. Sisikii kamenishika na ukari. Haleluya. Wafula, unasemaje mtungu wangu? Mtungu yako. Form. Mimi sina form, ndio uliza kwa chief huko chini anauza form. Hapana nani rada? Oh, rada, hata rada iko piko huko kwa jirani. Nimesikia wepuku wamekimbilia kangoko sufuria, sufuria karipike kakuwa supu. Sasa ndio nimesikia kitu kaa hiyo. Wewe Wafula, acha story yako wewe. Nichoroshe basi. Asa mimi sina karama kuchora, una niambia vitu zingine. Huko jana huo umetoka dunia gani? Wacha nikuchoroshe basi. Ni hivi sawa? Unamjua ile jamaa mweusi vile mrefu hivi? Ule babake anafanya kwa jikoni. Ile. Yule dadake anaitwa Alfonso. Ile Alfonso de Souza. Huyo. Sasa huyo jamaa anakusengenyanga kila siku, mimi ananikujanga kuniambianga story yote. Ati edia nini? Ati alikuwa anataka kunisekenya? Huyo sasa ananiambianga nini unajua? Ati bibi yako anakujanga kila siku. Yule anafanya kazi kwa jikoni, si ndio huyo? Hiyo hai. Hebu rudia ati amenifanya nini? Ati bibi yako anakupiganga kila siku. Na ati anakupiganga kama ugali. Amefika hadi ugali yote. Anafikia my wifi. My hotspot. Hotspot yote amefikia. Nenda mtu wanga kwa hapo jamaa. Ako saa yako tao, lakini akikaa lazima tumkute huyo jamaa. Huyo jamaa nitamnyorosha vile nyoroshaka mtoto wetu akipanda wheelbarrow shoshu wangu. Nitakapika 10. Utampiga. Nitakapika siku pika. Huyo jamaa usikubali. Huyo hata nikumua tu, hata haina haja usiku. Mimi nitakapika vipao. Ngoja aje. Pika kama utampika kama ugali. Nasikia hospitali imejaa na corona, mimi nitamuua mbaya. Ako wapi? Hebu wewe tu basi tutachekiana na Mluya sio? Sawa, tutachekiana. Mimi nitaka ukongo mtu vipao. Ni kwa madharau waki. Basi nimeshakwambia tu. Sawa, sawa matamu tutapata. Inaweza kuwa hivi tu bila hapo mtu mkubwa na zafa hivi. Bonio. Sasa mimi nafanyanga ni mimi yenyewe nakaa yatima huko area. Sijui anasema eti wewe sijui tunanuka magoti. Sijui eti nini. Unachishuku nini? Wewe sana sana nuka magoti bwana, labda anaongea kweli. Tena anajua anasema nini? Eti wewe ni mwizi. Eti juzi ulibia mama Karoma tres. Sasa mimi ama ilikuwa wasanii, unajua mimi nilimpeleka, labda ni ukweli, lakini unajua wasanii ndo aliingia kwa plot akachukua matres. Hiyo ni ukweli, lakini hiyo story hiyo nyingine nanuka magoti na hiyo nini? Ni uongo. Hiyo kitu ni uongo. Sasa aje anaweza sema hivyo? Atoenda hiyo jamaa muue hata hiyo jamaa. Mimi nikimshika kichwa naingia kwa magoti sivi, nampiga ile ngumi ya kichwa kwa tumbo. Aje ngumi ya kichwa kwa tumbo. Yaani nataka hiyo jamaa umpeleke usi alafu asisurvive, asurvive alafu. Mistaki hivyo hivyo atanisema ni mimi nilimpiga. Mimi nataka kumninia tumzike na nikule rada ni niende. Unataka kula rada yake? Sasa wewe tutachekiana basi. Hiyo vita mimi ni sangapi vita? Hiyo kitu itakuwa live saa 3. Saa 3? Wewe kamenitusi sipa. Mimi nitakapika walai. Nitakapika anatusi my wife. Where see it? Don't me know him? Me I know him. Bro, sikia. Mimi hawezi niambia bwana. Ati nanuka magoti yote kwa babangu. Hata si ndio. Hata ndio huyu jamaa. Wewe ndio unindusi. Waje nikwambie unatusi my wifi. Wewe ni nani na unadhani watu nanuka magoti na iba kuku? Mimi nimekwambia hivyo saa ngapi wewe? Sina kijana alisema hivyo. Wewe mwenyewe unakuja na tusi bibi, unaniambia mimi napigwa na bibi yangu wewe. Ati wewe leo mimi ulisema sijibu. Wewe hapo pita hapa kama ni mwanamke. Wewe jana kuogopa. Pita hapa kama ni mwanamke. Ndio nimekuta. Unajua naweza kufanyia kwa kuna kitu naweza. Mimi yote naweza kufanyia. Nitakutia babangu saa hii. Mimi kivile. Wewe huwezi basi. Mimi naweza kufanyia mastingo yote. Ngoja, ngoja. Nisikie, ngojeni. Ngoja, nitakupika.
Ngoja. Mimi ndakurarua. Eh, wewe nani? Njoo. Agave mbucha. Woi. Niwezi. Ati wewe, wewe, wewe. Once again.